Alo. Oya mpochopwike. Eh sasa mwanangu, eh wewe niko na shemeji yako hapa, mama la mama. Ya sasa niko mita yenu wapi naweza nikapata guest ya bila rahisi za huu. Unajua mimi oya leo. Wapi? Ah hiyo 5000 bei juu bwana. Hamna guest shilingi 3000? Oh no. Ya kulala ndio shilingi 3000 ndio. Unajua hapa nikiomba ombe 2500 mimi nimelala shilingi. Yesu. Jesus is not. Kunjira guest house. Ah mpunjira ya ile mpunjira ile ile kwa debu tatu nimekumbuka. Bas poa haina noma mwanangu. Haina noma mwanangu unajua mimi leo ya oya mwanao leo. Hivi kwanza nakuambia kuhusu guest kwa nguvu unamfaidisha nani? Eh? Kila mtu anajua kwamba sisi tumeenda guest. Alafu hii ndo five star. Oh no. F3 unapongelea F3 2500 na mimi ni mtu 2500 F3. Miwe F3 nakuuliza. Sasa baby. Sasa tukifika pale kwenye hiyo guest usiku, tunatoka zetu usiku, ukiangalia juu minyota kibao so 5 star. Kuna nyota karibu ni milioni juu, anaenda kuzalia 5 tu. Milioni. Mbona wewe sio mzima eh? Hauko sawa kichwani wewe. Yaani wewe utabaki kutazama tu wenzako wanakula wewe unaangalia kwa macho. Utaishia kunawa kula. Mpumbavu wewe. Oh no. Nani macho yako? Baby. Nina kupenda, usinifanyie hivyo. Mzo nimekula karanga mbichi leo. Ah. Sema nini? Haina noma mwanangu, sabuni ipo. Tena ya unga. Yesu. Jesus is Lord.